ya kwamba mambo ya kupanga maendeleo ya Kenya. Tumeketi chini na viongozi wenu asubuhi ya leo. Mambo ya kushughulika na kilimo. Hiyo sunflower mumesikia, tumelete mbegu tani 1200 ambayo tumeagiza kutoka nje. Na tunataka kuwapatia nyinyi, tukivuna hii mahindi haraka haraka tupande. Alafu hii short rains, tuzalishe, tutoe sunflower, turudi mwezi wa tatu, tupande mahindi. Na hata mimi niko hapo kwa hiyo mpango. Hata mimi na ngangana nataka kuvuna yangu haraka haraka nipande sunflower. Sindio? Sisi ndio wakulima wa dunia hii. Ndio tulishe wale watu wengine na pia tuweke pesa kwa mfuko hata na sisi. So tunataka tupangane namna hiyo. Nimeona mnataka kupanda avocado, hiyo ni mzuri. Naona mmepangia ndizi, hiyo ni mzuri. Ile kitu tunataka tuwahakikishie ni kwamba hii mahali tutakuwa na common user facility vile waziri amesema. Common user facility ambayo itatusaidia kwa agro processing na kwa value addition, ndio tuhakikisha kwamba pesa nyingi inafika kwa mikono ya wakulima na wale ambao wanatusaidia kuzalisha chakula taifa letu la Kenya. Hii mradi tutaweka hapa shilingi milioni 500. 250 kutoka county, 250 kutoka national government. Na ni kwa sababu hapa mambo yetu ni matatu. Tunataka kutumia hii aggregation center kukusanya mazao yenu, kufanya value addition, kufanya agro processing, tuongete hata na manufacturing. Ndio ile pesa mkulima kwa mazao yake anapata iongezeke. Na vile vile hii facility hapa tutakuwa na ajira ya vijana karibu 1000 hapa peke yake. Na vile vile tunataka kupanga vile tutakuwa na exports ya products ya taifa letu la Kenya.